3 tuanzie mstari wa 17. Wafalme wa kwanza 3 tuanzie mstari wa 17. Na mwanamke mmoja akasema, ewe bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku 3 baadaye, baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka katika usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako. Nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hebu sikiliza tena kichwa cha ujumbe wa leo: kubadilishiwa maisha. Kuna wengi leo wanaishi maisha ambayo sio yao. Kuna wengi wanaishi maisha ambayo sio yao. Ulibadilishiwa. Jambo la kwanza ningependa tujifunze, ukiangalia huyo mwanamke alibadilishiwa mtoto wake aliyekuwa hai wakati alikuwa amelala usiku alipokuwa amelala, akabadilishiwa mtoto wake aliyekuwa hai, akabadilishiwa na mtoto aliyekufa. Watu wengi leo kwa sababu ya kulala usingizi wa kiroho, maisha yao ilibadilishwa na ule mwovu Shetani. Mambo mengi huwa inafanyika usiku. Mambo mengi huwa inafanyika wakati umelala. Ukiwa wote umelala, Shetani huwa halali, na mara nyingi Shetani huwa anatafuta wakati uko weak, yaani wakati umejisahau mambo ya kiroho, wakati umeregea kuomba, wakati umeregea kwenda kwa ushirika, wakati umeregea kusoma neno. Huo wakati ndio Shetani huwa anangojea ndio aweze kustrike, ndio Shetani aweze kukufamia. Watu wengi kwa sababu wamelala usingizi wa kiroho, wakampa Shetani nafasi, akawabadilishia maisha. Ukiangalia leo ile maisha unaishi, sio mapenzi ya Mungu uishi maisha kama hayo. Sio mapenzi ya Mungu uishi maisha ya kuombaomba. Sio mapenzi ya Mungu uishi maisha ya uchungu. Sio mapenzi ya Mungu uishi maisha ya kilio. Mwovu Shetani alikubadilishia ulipokuwa umelala. Nimekwambia mambo mengi maovu huwa inafanyika usiku wakati umelala. Mambo mengi maovu inafanyika usiku. Kama ni laitirana, wale huwa wanazunguka nyumba za watu wakiwa uchi, wanapanga ile usiku, hawezi fanya mchana. Ndio maana wanaitwa night runner. Wanapepeaga usiku, wanazunguka nyumba za watu, hawezi zunguka mchana. Wale huwa wananyongwa na mapepo, huwa wananyongwa usiku. Hautasikia mtu akisema ananyongwa mchana. Hata ulale mchana hawezi nyongwa. Wale huwa wananyongwa na mapepo ni usiku. Yaani mambo yote maovu huwa inafanyika usiku wa manane, wakati wewe umelala usingizi wa kiroho. Ukiangalia magonjwa huwa inazidi sana usiku. Mchana hata kama mtu ni mgonjwa unakuta alikuwa heri, mchana alikuwa afadhali, lakini inapoingia usiku ndio anazidiwa. Maana mambo mengi maovu huwa inafanyika usiku wakati umelala, kimwili na hata kiroho. Ndio mambo maovu inafanyika usiku wa manane. Watu wengi huwa nasemekana huwa nakufa hiyo masaa ya usiku. Ndio watu wengi huwa nakufa kuanzia saa 8 asubuhi mpaka saa 12. Ndio watu wengi wanakufanga. Ndio kifo huwa inastrike watu wengi kuanzia saa 8 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Na ndio maana mpendwa,
Hiyo ndio masaa mazuri sana ya kuamka na kwenda mbele za Bwana. Hiyo ndio masaa mazuri ya kwenda mbele za Bwana na kuharibu mipango ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo masaa kuanzia saa 8 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi, hiyo ndio inakuwa masaa mazuri ya kuharibu mipango ya shetani. Hebu tusome kwa Biblia, kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo. Hebu sikiliza. Hiyo ndio inakuwa masaa mazuri sana ya kuharibu mipango ya giza. Kitabu cha Maombolezo. Kama unaandika mahali, Maombolezo. Maombolezo chapter 2 mstari wa 19. Anasema, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni kwa Bwana. Umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo asubuhi mapema, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 asubuhi, hiyo ndio masaa mazuri ya kuamka na kuharibu mipango ya giza. Hiyo ndio masaa mazuri ya kuamka na kumlilia Bwana kwa ajili ya ndoa yako, kumlilia Bwana kwa ajili ya watoto wako. Ukiwa ndio masaa shetani huwa na strike hiyo masaa. Shida wewe ukifikia saa 8 ndio usingizi wangu inashika wewe kwako. Wewe ikifika saa 8 hiyo, saa 9 hiyo ndio usingizi kwako wewe inashika. Na kumbe ndio shetani anatafuta namna aweze kukufanyia. Nimekwambia mara nyingi shetani anangojea wakati uko mnyonge kwa mambo ya kiroho. Umekaa kwa muda bila kuomba. Umekaa kwa